Umetoka wapi? Angalia picha. Smile. Oh, unaweka mkono hapo hapana. Hiyo kabla. Hiyo iko sawa. Sasa tupige gani next? Paketi. Alafu nacheka kama bado uko njaa. Weka pose zingine bwana hivi. Alafu naangalia. Hivi kuweka pose. Smile. Ni mseti kidogo. Haya. Usiweke hivi tu. Songa hivi mbele. Hapo inakuwa hilo. Haya. Bonja anajua tutaenda. Angalia picha alafu na smile. Sawa? Weka hata songa hivi alafu unaiengelea hata. Sawa? Alikuwa sawa ile time. Ile time nilimwambia yake mkono wote. Weka chini. Weka chini. Chini tu. Shika kiti. Hivyo sasa. Alafu angalia hapo kamera. Na usmile. Sema 11. 11. Sema 11. Alafu naangalia hapa. Angalia hapa 11. Hawa mgonjwa wa smile. Unapiga tu mapicha. Unapata huko mbele. Natufanya aje? Unaweza simama hapa. Hapa hivi. Alafu weke mkono kwa fupa. Alafu ile mguu hivi. Kuja. Kisha mkono kwa fupa. Mama nifanye hivi. Fanya hivi. Ukifanya hivi kama hivi. Ile ikuja hivi. Hii ingine kama na mbele. Keki hivi mbele. Hii. Ibuja. Alafu hii. Rudisha hivyo. Alafu ingiza kwa mfuko. Hivyo. Alafu unasema 11 ama 12, alafu na smile. Alafu unaangalia hapo. 11. Angalia hapo 11. Basi. Afya. Pole mazi. Nilienda kuleta mzigo fulani. Uko sawa? Hebu angalia. Ndio tiende katata. Hiyo kupoa. Uko sawa. Kwa sasa kama mtoto ni random. Juu ya hizi mwezi mwambia pause. Sawa. Aya hivyo sasa na chill hata Tuambie hivi. Hivyo sasa unaona wa CBC. CBC. Haya. Acha kufunga saa macho sana, chill lakini uniangalie. Unaangalia hivi. Sawa. Hebu chill uniangalie kwa baba. Umekaa vile tu ulifanya. Hii side. Hivyo. Chill hivi. Lakini uniangalie. Sawa. Muangalie, weka na chini hivi. Angalia picha. Fungua macho. Fungua tu macho. Nini? Ni picha poro. CBC. Sawa.
Wewe ule msisi kama. Unataka ngapi? Ama na change nguo? Nguo moja tu. Amweke hapa sasa. Zitakuwa ile ya kusimama, kuketi na kuchini. Na hiyo kuketi sisi ziko kwa. Sasa kaka boss, Oh. Like a boss, Alafu na smile. Make sure you smile. Swing attack kidogo. Unajua sisi na swing. Swing hivi. Swing. Si unaenda round hivi daddy. Haya. Angalia huko. Haya, cast stable. Straight to swing, wacha kuswing. Smile. Wewe unafunga macho. Angalia huku. Naitwa nani? Kilian. Ingino tag dawa Bas. After kumipea hiyo 500 utapata kwa pili. After kupiga na yeye. Acha nipige na yeye, si ndio? Tukikaa hapa. Abuju huyu usisumbue. Angalia kamera. Mkamu na converse like just to talk to me. Ndio inakaa unamfanyia pressure sana. Okay. Chapa kwa story. Angalia daddy. Chapa na daddy story. Unaswing hapa karibu. Aenda. Tukienda swing. Unaenda kukula ile. Angalia daddy. Aenda kukula chips. Hebu toa vitu kwa kichwa. I didn't see them. Next time tutaenda kwa. Acha aya. Mama ko wito. Ndio sasa daddy tell bibi. Converse na daddy. Angalia daddy. Ona. Tunaenda kuleta mtoto wako. Alafu unaenda. Smile. Konja. Ya mwisho. Umetoka wapi? Umetoka mbali? Unajua Karachwani. Kilian. Umetoka wapi? Wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni pata. Niko sawa? Photos are lovely. Iko sawa. Hizo za convo ni suku sana.
Enda tu. Enda huko. Umeogopa? You are afraid? Labda ende swim. Kabla wajafunga. Enda tu. Enda huko. Umeogopa? You are afraid? Labda ende swim. Kabla wajafunga. Udah? Ingia hapo. Enda. Hebu enda. Nataka nikushike ukiwa kwa maji. Enda. Sinataka ni uingie na kamera kwa maji. Utaki maji? Uta? Au kier, sule kier kwa maji huko ndani. Hebu enda one touch pio. Si ulikuja kuswim hapa, huku kuja kufanya hivi. Enda wacha kushika hapo. Kuna slide kwa maji. Hivi. Nimpinyi. Nimpi. 1, 2, 3 hadi kichwa. Nimnyaka pini. Sita kuleta kwa nini tena kama hivyo tena. Ukiingia utasikia baridi. 1, 2. Kichwa haijaingia, ni uso tu. Ingiza hadi kichwa. Na alafu nakupea kamera unaangalia ndani chini. Bado. Wewe ulikuja kuswim. Na alafu ni umtedi chela sivuo kidi chela. 1, 2, 3. Bado. Nim di chela, kaki ni gori pin. 1,
1 2 3. Bado iko karibu. Anguka hivi. Haya 1 2 3. Hivyo tu unajua 1 2 3. Ya, iko karibu. Haya 1 2 3 tena. Ende pande alafu jump tuende. Ili usikie baridi. Haya, mbio, kimbia ukitaka panda. Panda mbio. Haya, slide mbio, wacha kushika hapo. Wacha kushika. Slide, wacha kushika. Unarudi tena. Shuka hapo. Repi. Una slide ndani. Toka uende tena. Au kuna kushika hapo, toka nje. Toka huku uende tena. Lazima si wewe ulitaka kuswim na sasa hutaki kuswim. Haya, panda, enda mbio kule, acha kushika hapo. Enda mbio panda mbio. Haya, slide. Usishike kando. Slide, usishike kando. Haya, slide mbio. Una slide ukikuja kwa maji alafu unaingia. Tunataka kuenda. Utasita kupeleka tena kwa kusibu. Utaniambia tena. Slide wewe uvae nguo. Slide wewe uvae nguo. Wacha kushika kando. 1 2 3 twende. Slide hiyo. Alafu toka. Sio hivyo. Una slide ndani ya maji. Hiyo unaharibu. Utaumia.